Cagão! Bota o papo! É? Zasan, eh? Ah, Nairobi, jua ndio imewaka. Sasa, mimi hata ndio nilikuwa na nimeuliza nani? Nani chief? Kama mambo itaweza kuwa tayari, mimi niteremke. Na sasa nitakaa huko kama tuseme nikiteremka. Itakuwa kama miezi ngapi? Ah, sitaki kumaliza more than a month. Ah, niko na kazi nyingine hapa. Ndio nataka tu hiyo kitu nikija iwe ni mwezi moja, less than a month. Sitaki kukaa huko zaidi ya mwezi. Basi fanyeni hivi. Mimi naweza teremka kesho. Mtengenezee pahali ya kwa kukaa kule kwa kawaida, alafu biashara tuanze na pengine kama wiki at most isimalize mwezi, ndio niwe nimerudi. Mwezi na wiki moja ya nini? One month is enough. Nikiteremka kesho. Sawa. Nitakuja. Okay. Thank you. Hiyo mambo hiyo najua itakuja mzuri. Okay. Thank you so much. Yes, mo. Alice. Oh. Yeah. Una kitu? Kwani una shida? Alice, kwani kuna shida? Mkali hapa. Lakini, sinasikia kuna mahali naenda. Sidi, unakumbuka mimi nenda kuangalia zile mambo za Mombasa. Sitaenda na wewe. Kazi? Tuende naye namna gani? Na uko hapa? Tabaki huko. Si utabaki tu hapa? Kwani kuna shida? Hiyo hata ni mzuri, naenda kutengeneza pesa ndio nikuje. Si unaona na nilikuwa nimekwambia last month utaenda college nikashindwa. Sasa ukibaki hapa niende nifanye kazi nipate pesa nije sasa ile mambo ulikuwa nataka nifanye. Ama niende kwa shosho. Kwa shosho kufanya nini? Nitabaki huko. Hali sikwani kuna shida? Utabaki tu hapa. Na ile maneno hata uko naniambia nilichunguza nikaona hakuna. Na kama kuna mambo mengine tafadhali jua mimi ni baba yako, unaweza niambia. Niambie. Sasa nataka kuambia. Ni nini? Alice. Ujuage hapa uko uko kwako kwenu. This is your father's place. This is your mother's place as well as your stepmother's place. Na nini stepsisters. Unafikia kama uko nyumbani. Ni sawa? Naona mama yako anakuja. Okay.
Mwambie pia nataka kumuona. Umerudi. Amko mnataka nirudi? Ai, kwa maneno gani tena? Hapapi huyo. Hako wapi? Nani? Sinimiona mbubangari hapa sahi. Siya naika kwa nyumba? Hei, maniona akaona kama ameona nini. Ai, kwani kuna maneno ingine? Sasa hata unakuja na maneno ingine na mimi kwa nakwambia. Ile simu ya Mombasa imekuja. Na kesho na safiri. Kini mimi baba niwekea hivi. Sasa alikuwa anasimamisha hapa akiongea nini ama alikuwa anafanya nini hapa? Alafu ananiona anatoroka. Hiyo ni mambo yenu. Mimi nakwambia ile simu ya Mombasa imekuja na kesho mimi nasafiri. Sasa mambo ya nyumba unaniuliza zii wasichana wako ugaulize. Sasa unasafiri kesho saa ngapi? Si nitaenda kubuku nijue kama na ile mzuri ni ya wani. Usiku. Najua sasa kuna jua. Ndio ni nisikie mimi joto sana mchana. Unajua sasa nikienda ndio nakwambia nitakaa karibu mwezi mzima. Hata si karibu. Ni mwezi na kitu. Lakini nazo hizi. Sawa. Huyo naye mmejadilianaje? Nani tena? Okay, pole kwanza. Kwa kwanza nimalizana na wewe mambo ya kazi ndio ya muhimu kwanza. Kwa hivyo umesema pesa inaingia vizuri. Hiyo najua hapo. Mambo itakuwa sawa. Hiyo nikirudi. Ile mambo inatusumbua hapa. Si hadi ukirudi. Kuna pesa. Kuna kesho. Hakuna kitu utanipatia mimi. Kuna mshwali. Kwani hiyo ni kitu unanifundisha? Hiyo ni kitu unanifundisha. Ni vile umesema ati ukirudi. Unajua naweza enda ukue kigeuge una huko upendukie na huko. Si kitu pesa ni pesa unaweka na mimi nakuja kufanya mipango. Ndio. Nalaika kwa akaunti yangu. Sasa ikiwa hata kwa akaunti yangu. Pesa ikiwa kwa akaunti yangu wewe. Hiyo ni same. Yes. Akina kupendeaga hapo. Hata sasa nikuwa nimekasirika na mudi yangu imerudi vizuri. Hata kuna matunda nikuwa nimekuletea. Lakini nitakutengenezea pudding. Nikuwa umenifurahisha sana. Sawa. Unanifurahishaga kitu moja. Sasa unaona hata uzuri ulifanya. Na hiyo ndio ile nini procedure tutafuata. One thing, kitu nifurahisha sana ni kunibadilishia makaratasi ya hii nyumba. Nikwambia. Aki. Mimi kufanya hivi. Uliguza roho yangu. Kuna kitu nisema. Saa ingine ukiongea mambo ya pesa na maendeleo na biashara na nini. Kila kitu. Na roho yangu narudingi vizuri. Mimi huangalia nasema, nikiwa kwa shida, kuna msemo na rafiki yangu. Aligongwa na gari kwa accident. Akaingia akawa ina koma. Na kila sana. Kitu yake ilikuwa kwa jina yake. Hata account tu pesa hata kidogo. Mjinga huyo. Mjinga sana. Sasa yeye ako ina koma. Amelala pale. Watu wanapata shida hapa. Watu wake tulifanya harambee tukafanya nini na ni mtu ana pesa kwa benki. Hiyo ni hipopata basi. Bibi, that is one thing that ilinifundisha kama ni kitu kwa niwe ni mwizi. Hata naweza shangaa. Mimi hata wakati nikwambia hata staki fixed account, staki joint account, uweke vitu zote kwa account yangu nilijua kitu moja. Sasa kama ni miaka niko na midogo kukushinda. Kwa hivyo kama ni wewe. Wewe. Usiseme hiyo. Hiyo nikifikiria. Ati sasa sisemi kwenda huko si Mombasa. Wewe. Ulikuwa unafikia ni huko juu. Sasa pale umeanza kuhesabu miaka. Nikafikiria huyu mwanamke kwani nafikiri ati kwa vile niko na miaka mingi nitahama. Kwa baba si haraka. Kwa baba uendi haraka. Vile ni bi usema ufanye hivi kwa vile inasaidia. Nikiwa sasa mimi niko na shida. Utarudi kuja kuniuliza sasa hii tutafanya nini? Nikiwa mbali unakuja unafanya kila kitu. Sasa huyu rafiki yako wakoma wakati alifufuka ulimpatia advice. Kwani alifufuka? Alikufa? Haya. Kwani sasa baya mtu kukufa kama hajabadilisha vitu hiyo.
Hiyo ni mbaya sana. Unakufaje kama kama hujabadilisha vitu unakufaje? Hiyo ni vibaya sana. Afadhali angekufa kama ameshabadilishia familia yake vitu zake. Hiyo kesi ilikuwa kwa koti. Hey. Lazima sasa sijui ya affidavit, sijui wasitaki. Hiyo pesa ilikuliwa na nani yake? Ah, pesa mwisho itakuja kwa mama, lakini it will take time. Mbona sasa? Shida. Mimi kwanza wacha nikwambie ukifanya kazi ile inaingia kwanza msiniambie ni mambo ya Hassan. Ikiingia unanitumia. Ikiingia unanitumia. Unajua hata waizi ni wengi sana Mombasa wewe. Na makora. Unanitumia. Huyu Alice. Nimemwahidi mama. Wacha tu ukikuja next time utakuta Alice akiwa anachezea 120 ya college. Okay, jeez. Alafu college sasa wote 120 ni kilo zile utapata Alice nazo. Vile utamwangalia. Si kilo za kuzito. Hii ni matunda. Ah, si ati lazima kule. Nasema ufanye please. Please. Ile kakuli jitume mwahidi. Umpeleke tu atakwenda college. College nitapeleka. Sawa. Sawa unajina ukiniambia kitu moja. Unajua kuna vile unaweza pigia mbuzi gitaa sana mpaka iwache kukula mbuzi yaza kulamba mchanga. Makosa yeye ananilaumu. Ananiambia ni wao wengine wanaenda. Shida ingine yako ulifanya. Wewe wakati mnaongea na mtoto wako, unitangi unitangi hapo hapo. Wewe unashika uhondo pande hii, naye anavuta uhondo pande hii. Mkikombine hiyo uhondo inakuwa poison sana. Mnakuja kuniataka. Tafadhali, sitaki turudi pale tulikuwa kwa ile siku. Haturudi. Eh? Haturudi. Siwezi sikiza maneno ya mtoto. Ni kweli. Lakini kukwambia na kukwambia vile naenda Mombasa, pesa nikitumia kuna kitu nimemwahidi. Lazima. Ufanye maneno wewe yako. Lazima. Lazima kila kitu ni yes, yes, yes. Tick. Sawa. Hakuna kitu zitafanya. Sawa. Especially kwa Alice. Hata fadhali Daniela akose. Sitaki, hakuna mtu atakosa. Ni kusema nasema. Unajua kwa nini? Juu najua huyu mtoto ni roho yako. Na kama si huyo mtoto singekuwa anaishi hapa. Sio hivyo? Mimi nachukua Daniele, Maggie, Alice ni kama mtoto wangu. Alice ni mtoto wangu. Daniele, Maggie hata kama si mtoto wangu kwa damu, they are my daughters. Yes. Yes. That's what you have to know. Yes. Okay. Wacha hiyo maneno sasa unitarishe, ujue kesho nasafiri. Sasa tuko pamoja. Tuko pamoja sana. Kila kitu utakuta ikiwa poa na mambo ya pesa usahau. Hakuna hiyo maneno ni maneno. Hiyo tumemaliza. Mambo ya Daniela na Magini taangalia sana. Oh na nini yani mambo ya Mudhangari. Alice. Mudhangari. Huyo ndio taangalia sana hata. Okay. Hata kila kitu. Hata nimenunua watermelon. Unajua tayari nimefanya kama watermelon. Sawa, ndani alafu mimi kuje kule. Mimi mambo yangu ni kukula kitu. Hata jana nikaona hiyo watermelon kwanza iko kwa nyumba kabla nitengeneze hii. Sasa pudding yako niweke kwa avocado kidogo. Kila kitu mchanganyiko. Sawa sawa. Acha nitengeneze. Alice. Alice. Oh. Nimekuona hata nimekumbuka mtu ambaye nimesikia kwa maisha yangu nimemkosa kabisa. Naona nimefanana kabisa kabisa mpaka nimeshindwa. Hebu kwa jina unaitwa nani? Tu tafadhali please nijibu. Ndio unaitwa jina. Jina lako unaitwa nani? Mimi hata miss.
wangu. Hata kama ungeniruhusu nikukubatie, ningekubatia sasa. Juu nimesikia nime Mungu ni kama amenirudishia mwenye alipotea. Mimi nimekuja huku juzi, hata yale mambo imenitoa huko mbali ni sababu ya huyu alikuwa ni nitakuelezea zaidi tukikaa chini pale tuongee kama utakubali. Sitwende hivi basi nikunulie soda pahali ama unaonaje? Niko sawa lakini. Lakini mimi twende tu. Haki nimekuwa nimesikia roho yangu ni kama imerudi, imenirudisha nyuma sana. Imenikumbusha bali kabisa. Yeye ni madamu. Mama Joy. Karibu. Kwani uko wapi? Nafanya kazi tu. Wacha nikuje dakika moja tu. Jua. Habari yako? Mzuri. Na umepotea sana. Si sana. Karibu. Baridi vizuri. Niko naosha vyombo. Najua. Sana. Niko naosha vyombo kidogo kidogo. Maji ndio imeingia saa hii. Sasa mwingine kutayarisha tu. Na utakunywa nini? Chai. Naona uko na kitabu ya chama. Umefikiriaje? Na nilituma barua kwa chief na hakuna ripoti yoyote nimepata. Huyu mama Magi hajawahi kuja, na nilienda nikaambia chief mambo yote na akanipatia barua, akaniambia nipeane kwake, nikawacha nini barua kwake. Niliwachia msichana yake. Nini sasa mama Magi anatufanyisha kazi ngumu hii? Na unaona sasa tuko Februari, mtoto wangu anarudi shule wiki ya pili. Naona pesa zote zimefungiwa, sijui nifanye nini sasa. Huyu mwanamke nilimwambia msimuingize kwa chama, mkakataa. Unaona huyu mama hakuwa na shida hata kidogo. Vile miaka ya kwanza alikuwa anatoa pesa zake vizuri vizuri vizuri, hata mimi nashindwa ni nini, ni shida gani imempata. Angalau nilisikia mambo mengine ikanistua. Gani? Ati hata huyo mama ni hiyo family, huyo bwana hakuwa bwana yake. Huyo mama ni yeye alituma bibi ya kwanza ya huyo mzee afukuzwe. Hujajua hiyo maneno? Mimi sikujua, nilistuka aje. Hebu kwani nimesikia uko na story, situka hapa nje, mimi nasikia joto. By the way, kuko kuna kuanga na joto. Kuja kupumzika hapa nje. Umekataa paka chai, umekataa joto, lakini kwa nasikia joto ni sawa tu, hakuna shida. Hizi chama zinanisaidia. Si unipatie hii kama auitumii? Niko na watoto wewe, acha vijana wangu nao. Sasa mimi nilistuka haki jameni. Unajua mama Magidi wa pili huko? Na ni kama ni yeye hata alifanya ile wa kwanza. Acha. Na tena tisa hiyo mtoto. Ni mama nilisikia maneno. Wamama wanajua mambo za watu. Na unajua maneno wanga hawakosa sana. Na kwa nini mtu akipata shida ndivyo mambo yake inajulikana? Jumbereni hatukua tunasikia mambo zake. Sasa hata ni shida gani simu ya kujiwekelea? Huyo mama hatakangi kutulia.
Unafikiri asha haribu nyumba zingine ngapi? Atakuja kwa huko. Kwani unamjua mbeleni? Ah ah, si vile anakaa. Sasa kama mtu huyo amepata mzee kama huyo na hataki kutulia. Huyo ni mtu wa kutulia kweli. Lakini hata huyo mwanaume anaoa bibi wa pili ni kuonyesha hata yeye si mzuri. Sasa angekaa hivyo na unaona alikuwa na mtoto mdogo. Lakini yenyewe tuachane na mambo ya familia za wenyewe, kile bora tu atulipe pesa zetu, aje atulipe enyewe, pesa zetu wenyewe. Hmm? Lakini sasa tufanye nini? Tuende kwake ama tu? Sasa umesikia yenye nimekuambia. Sasa nyumbani ni hapa na kwa karibu ni tena. Sasa yale nilikotaka kukuhadithia ile story nilikwambia kuhusu hii picha. Wakati nilipoona tu nimeona kama Mungu ananiongezea mwenye alikuwa wangu. Kabisa. Kabisa kabisa. Je, unaona kuna hata nakuona naona tu ni wewe. Na kweli Mungu awache ni. Juu acha nikurudie tu moja. Mimi nilipotoka nyumbani nilienda huko sehemu ya mji. Sasa hapo ndipo nikaenda nikakutana na huyu msichana. Hata ndio si uliona venye nilikuona vile nilishangaa. Nilishtuka kwani Mungu amenijetea. Nilikuwa namuita Yunis wangu. Na nilikuwa nampenda sana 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 sana. Sasa ndio nikashindwa. Venye ilikuwa huyu msichana nilikuwa nimuoa. Nilikuwa nimeenda mpaka kwao. Na wazee ikatoa mali alafu ilipofika tu imebakia siku chache akapata ugonjwa wa haraka na akafa. Sasa ndivyo uliona hata wakati nilipata pale kwa duka ukinunua hii kamba nilishangaa sana juu niliona tu kama ni yena nikastuka sana. Sasa hata ndio nilikuwa nakuuliza kama ungependa tu tuwe pamoja ndio at least uniondolee yale mafikiria ya ugonjwa. Wacha nikwambie. Sana venye tulikutana kudanganya. Nitakwambia kweli. Maisha yangu ilikuwa imefika mwisho. Hii kamba nikaenda kununua. Nilikuwa sana nimeshindwa sasa. Nilikuwa nimeona sina hata vingine nimebakia kwa hii dunia. Nilikuwa tumepelekana na stepmother. Sasa nikaona hakuna haja niishi. Nishi tena. Niko na dafu za kudanganya. Sasa, kwani mko mmefanyana na mmefanyana na mama kwa kambi? Okay, sasa unajua. Okay, stepmother ama mwenye mzazi mwenye mko naye fasi amekuza. Aidha akakuza kama mtoto wako. Sasa tulikuwa maisha mengine. Tena ujue ni mtu ana sister watatu. Hii kama Hii kamba? Kwa nini mwenye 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 imekuwa maisha ya mateso mateso. Naye babangu alienda. Baba yako mko mnaishi na baba yako? Lakini babangu alienda juu. Ako mbali yani. Sasa tumebaki na huyu mama na sisi. Sasa hawa hata masika zangu watakani kuniona. Lakini wacha nikwambie. Nimeambiwa jina yako inaitwa Alice. Nimekuomba kama Alice. Hata mimi na yale nimepitia siwezi nikakutesa hata siku moja.
tena tu nataka tu uende uombe maji msamaha. Si unasema mama yako hata kama ni mama wa kambo, si wewe mnaishi na yeye. Ndio ajue at least ni kwa ndaye juu. Haki. Mimi kwanza namshukuru sana. Ndiye ndiye amenilea. Ndio amekulea. Sasa tutafanya hivi, utanikubalia nikupeleke na hii mambo yake kamba tafadhali please ondoa hiyo. Ujue sasa umepata mtu ana haja na wewe. Na mimi bado na haja na kulingana na yale nimepitia. Nikupeleke tuombe maadhi msamaha, ajue niko na wewe. Lakini sasa unaweza smile kidogo. Tuseme ya haya yamepita. Tuishi na furaha. Wenye tumepitia, tuseme haipi. Wacha nimesema naye kwanza alafu nitakupigia. Hiyo niliona. Wewe ngoja nitatuma na M-Pesa. Sawa sawa. Haya, naweza kuwa alikuwa na shida tena. Haya. Oldi, nasi ninge kule. Karibu. Mama Maki, hizi stairs zako umeweka ni kama za maneno. Karibu. Habari zetu hapa tu. Hei, naona mnaongea kuongea kabisa. Najua, mambo ya mama nikuongea tu hakuna mambo ingine. Hebu nichukue kiti hapa ndani kidogo. Nikweli, nikweli. Sasa unajua ni mimi nilikusainia na sasa hata mtoto wangu amefungiwa mambo yote. Sijafanya shopping na naestahili kuripoti shule tarehe 15. Sasa wata nikuambie. Mama Joy, wata nikuambie. Mama Magi amekuletea pesa. Sasa na wewe umetuja na makerere. Nimekasirika miezi mingapi? Miezi miwili nimekasirika juu yake. Acha nimwambie kitu moja. Tabolehe ndio. Nyinyi wa mama ita pesa. Acha nikwambie kitu kimoja. Hakuna vile mnitakuja hapa mmeanza kunirukia kama motorbike. Eh? Usiseme sisi. Mmeanza kunirukia kama motorbike. Usiseme sisi. Mimi sijaongea. Lazima mnipatie nafasi nipumzike. Jumi hii mwili yangu kwa naraiti ya kumuzika, hata kama niko kwa huku wako wewe Mama Joy. Lakini, pia, kando na hivo, hata agalao kajusu ungenipatia ndiyo niwaeleze. Masaibu ndiyo nayo. Masaibu. Kizaza kimejaa uko inje. Kizaza. Ni kubaya kuliko mbele. Ni Mama Magi hakuna pesa umekuja nayo. Hata kidogo. Mimi sina pesa. Hata hiyo barua yenu niliona. Hiyo barua mliletea chifu niliona. Lakini me kutahama Mama Magi maybe uhame. Wani wewe nikali. Utahama sababu mimi sitakubali mtoto wangu ama mama pesa yangu ifungiwe kwa banki juu yako na hatukukula pesa na wewe. Unajua vile nitafanya? Eh? Badala nitoke na huko nikuje mnikaribisha mnipatie angalau hata ka juice ama ka chai ama hata maji ya fridge. Nakuja hapa mmeanza pre. Wewe unajua mashati ya chama. Sasa hii ni mambo very serious. Sisi mambo ya juisi ama nini na nini. Iko nimekuja ukaniambia uko na pesa juisi hata chai ukitaka ama nini ningekupatia. Lakini unanipatia stress alafu nitishe chai. Unajua si pesa yangu kununua hiyo juisi. Huyu ni mchezo wako nao na naona mtoto wangu sijamfanyia hata shopping. Inaonekana uko na mchezo. Inaonekana ni mchezo. Wacha niwaambie kitu moja. Ati? Tunaweza kwenda kwenye juisi na nje. Sasa nje. Aende niweke kajisi mkunywe. Aya. Na kuna tumatunda iko hapo mkule mtu mbili mbili. Habari yenu nzuri. Je, mama wako wapi? Na kweli mmeingisha madharau wa mama. Si ameniambia hana juice. Sijasema sina. Kwa ni wewe ni mtoto. Sijasema sina juice. Lakini kwanza tuko kwa biashara. Tena umemkasirisha. Haya, sasa sikizeni kitu moja hata nyinyi. Barua mlituma, nilipletewa hiyo ya kwa chief. Na nikajiuliza maswali mengi sana. Sasa kwa nini tuvalia nguo? Wakati ninasikia joto. Hiyo inamalizaga joto. Bas. Wakati nilikuja nilikuwa na changa pesa yangu. Chifu alikuwa. Hakukua. Grace. Lakini mambo ikishinda watu. Grace. Wanaenda na wapi? Hakukua. Very good. Chifu hakukua. Chifu hakukua. Wewe, Janet. Wakati nilikuwa nakuja kuchanga pesa yangu ndio ili muweze kunipatia loan na mnisimamie. Huyo message ulituma alikuwa? Hakuwa. Sasa
sikilizeni kitu moja. Ninajua niko na deni yenu. Eh? Na kuna mtu ana deni, hata serikali iko na deni, hata dunia mzima iko na deni. Hata mimi mwenyewe hata wenye dhambi wako na deni. Mwenyewe niko na deni. Jacqueline, lakini deni, juu hapa shida yako ni moja. Badala uandike barua kwa bank, useme wale walikusainia wasifungiwe pesa zao ama kufungiwa kuchukua pesa. Uende uandike vile wewe utakuwa udini na bank peke yako. Eh? Do I care? You don't care because wewe unisaidika, lakini sasa tuko kwa shida sisi. Si hata hivyo, si ati don't I care because ati I do care. Shida ni moja. Nyinyi najaribu kuangalia vizuri na macho ya huruma kwa hata kwa hata kujaribu kuwaleta pamoja ndio nione kama nitaweza kuwalipa hiyo deni. Sasa ile najitayarisha mnaweka loud speaker juu na volume. Unajitayarisha kufanya nini? Kuwalipa deni. Sasa umepanga aje? Ah, vile mnapanga. Tunapangana vile mnapanga. Mnapanga. Grace unamsikia? Umemsikia? She doesn't care. Kazi yenu kila saa. Si wote. Do you know? Si una unajua nini? Mimi tu nilikwambia. Sasa ni aende achotwe. Wacha niwatengeshe. Ajue sheria. Nyinyi wa mama, mkijua vile mimi naonaga kilomita nyingi. Naonaga kilomita nyingi kama squirrel. Na unafanyanga nini kwa kijiji? Mkiona tu ile kilomita naonaga. Once upon a time utamka zungu na yeye. Hauwezi ndio yake. Anaonaga mbali. Hivyo nikuonyesha hata akichukua pesa, alikuwa ameona mbali hata weza kutulipa, na kwa hivyo alikuwa na mpango. Usiamaji hapa. Si ndio? Hapa hii 1 inch. Na sasa ulikuwa umekuja like unakuja kufanya nini kwangu? Hapa. Nilikuwa nimekuja kuwafikishia report niwaambie mwambie chief na huyo messenger waache kufanyaga kwangu tena. Nao watu wa bank. Wagojee pesa. Wanachama na bank tu. Nimesema wagojee pesa. Paka lini? Wacha nikwambie kitu moja. Unajua tuko na masharti ya chama. Janet. Janet. Hiyo ndio tutatumia sasa. Hata wewe saini yako iko kwa hiyo masharti. I am immovable. I am unshakable. Tunajua hiyo. Hizo vitisho zenu za pesa nane hiyo mlinipatia. Eh? Hiyo pesa nane mlinipatia. Unakumbuka ni deni ya pesa ngapi uko nayo sasa? Hata sitaki kuona saini, sitaki kujua saini. Usilipi saini. Lakini unakumbuka. Siku ile nitakuja kulipa ndio nitalipa, lakini kama mtapoata nikwambie, si ndio hii hapa? Hoja. Ndio hii hapa. Kama mtu tulifanyia hapa. Ndio hii hapa. Hoja. Jacqueline. Hoja. Sikilia sasa hii ni ya jua, si ya mchana. Hoja. Hey, kumbe hata mlinitoa namba 2 mkaniweka namba 18. Hey, si nyinyi mko na madharau mingi. Sasa uko na haja na namba ama wewe nani yako na madharau? Sasa kama ni pesa kukula, sasa nitakulia namba 18. Sasa nimeshatajirika. Ni attendance. Ona hapa. Ni attendance. Janet Agao. Hebu achana na hizi namba. Angalia deni yako. Grace wacha. Wacha kutuestia wakati wetu. Yaani mnajipangana Grace nani namba 6. Nimenyongwa na vumbi ya hii nyumba. Sikai hapa tena. Nimesema hivi. Either mniweke namba 18, either mniweke namba 1, either mniweke namba 2. Umeona deni yako. Wachana na namba. Unaona pesa yako? 1057 ndio imetuma ninyimwe pesa. Multiply by 10. Nitalipa. Hata kuniambia hebu. Hebu nikwambie 1057. Ukitoka hapo kwa pesa ujue, nimekupatia siku hizo 3. Siku ya 4 utaona gari kwako. Utashangaa. Sio mimi ni chama, unajua masharti hata saini yako iko hapa. Ngine sijifanye mzuri sana, ni kama mlikula pesa na yeye. Sasa anajifanya mzuri kwa nini? Sikiliza shangaa. Anajua masharti. Hey, barua ya chifu wako nayo. Wachana sasa na yeye. Sasa siku 7 zinaenda kuisha na zitaisha on Thursday. Ikifika Friday. Mbona mtoto wangu atakosa kwenda shule hiyo hapo? Utaona wewe. Utaona siku mrefu hata nyinyi. Mtaona siku mrefu sana. Tumekutetenaje sasa? Usiku utakuwa na 29 hours. Mchana itakuwa na wala hapa. Kuna shida. Hiyo mnaenda kwa chifu mtaniambia hiyo wala kama nitafanya hiyo kazi. Na si waogopi hizo vitu zote mjaza. Hizo vitu zako zote ndio mjaza. Tutaweka rodi hapo. Hebu nipatie hiyo kitabu tena na mmeangu wewe hapa. Usimpatie uende na kitabu yetu hapa. Wewe toka wewe. Mimi niwerevu sana nige ile rua yote mkose. Afadhali ungeongea kama mwanamke. Ile rua yote mkose evidence. If I have debts or I don't have. Hata serikali iko na deni. Nani hana deni? Kwaheri. Hey. Kwaheri. Utaona nini ni wenye dhambi? Utaona sheria. Unastahili kutubu. Pesa kama hiyo imekubaliwa wapi? Si uende tu. Sheria gani inakubalisha hiyo pesa?
Jende tunajua toto wako amemaliza shule wote. Sasa ndio haujali kasi toto waka kangu kadogo kamalize shule kama wako. Ni mimi nilikwambia uzae ukiwa mzee. Sheria mimi ni mbaya na wewe. Wakati kuletea juisi wachana na yeye. Grace. Aya. Ulipigia simu saa ingine nikwambie vile kama nitalipa ama sitalipa. Sasa nikupigia ya nini na unajua? Na sio ni kama nitalipa. Sawa. Sawa. Utaonana na sheria. Sasa si hata hapo hatuko. Shaurieni wote. Utaonana na sheria utajua. Jamani. Kwa hivyo watu wa kunyang'anyana wanakuwa unaona mtu anachukua kazi na manyo. Ukali na kwa kwangu. Imagine. Eh? Imagine. Kai. Hivyo sasa umesema hakuna shida. Wanakangaje na mzee wako? Waachane na mambo ya familia yake, waachane nao. Lakini hivyo tumesema mtoto wangu hatakosa kwenda shule na hawa mama wote wamefungua hawatakosa. Wewe naona kama hauna shida. Sasa unataka kugai mwadha. Mimi nimekasirika. Tika kugai mwadha. Nimekasirika juu naona sasa. Sasa unataka nifanye nini? Na wewe unajifanya vizuri. Mama ako na pesa hata hakai. Unataka nimfanyie nini sasa na wewe? Wewe huwa ni rafiki yako. Kwanza ni wewe ulimleta kwa chama. Mtaenda pamoja. Na nitasema hautapewa pesa nyingine. Na umo, ndio toka uende. Mfuate. Kwani leo ni siku gani? Eh? Mama Joy nipatie vitabu. Baka pasi yangu sasa umeenda nayo wapi? Shika. Eh? Yeah? Sasa ni hasara saa nyingine. Wacha niende lakini. Ni salama. Hata mnanipotezea wakati wangu niko na pasi zangu. Sasa, kwani? Uonane kwa chief Friday. Asubuhi saa 2 na uambie wa mama wao wengine. Sawa. Na ule hata kuja kuna fine. Wewe. Eh? Yaani nini? Ye. Unafanya nini hapa? Nzuri. Unafanya nini hapa? Ha? Sisi nimetoka kufukuza, sisi nimetoka kufukuza wewe. Mama, hebu kidogo nikuelezee. Tafadhali nisamehe. Unaweza? Nisamehe. Wewe ni nani? Kwanza kabisa wewe ni nani naongea na wewe? Hapa nimekuta tu kwa barabara kama nikasirika nikamuuliza tu leo tuko kwa goma ngoni na mama. Unajua kuna makosa. Umemkuta kwa barabara? Nimemkuta kwa barabara. Kwa hivyo wewe ni garbage collector? Mimi sio garbage collector. Hey, your profession in? Nilire tu. Profession yako ni nini wewe? Nimekuja tu kama nikiwa kama ndugu yake. Ganya mtu nimsaidie tu. Nitakutafadhali. Ongea haraka basi. Nimekupatia sekundi 3. Msamehe makosa yenyewe alikuwa naye. Juu pahali nimemtoa, yale mafikira alikuwa naye sikuona kama ni makosa. Unahubiri ama unaongea kuhusu huyo? Naongea kumuhusu. Unajua kuna jambo unaezaona uhurumie mtu hata kama haumjui. Mbona kwani hiyo barabara ina wanawake wa kumhurumia? Ah, mimi tu nimepata. Nimepata tu ile kitendo nimepata akitaka kufanya. Hata sitaki kukuambia. Juu si kitendo mzuri. Nimeona tu. Huyo ni muuaji, labda alikuwa anataka kuua mtu. Sio hivyo. Yeah. Nimekuta pahali peke yake. Kama analia. Nikambebeleza tu kama vile naweza pata. Mtoto gani unasema alikuwa ndani pale? Sio vizuri. Juu nimemsimamia. Nimembebeleza. Ongea haraka na daktari zako zinaenda. Sasa hivi venye tunaenda. Sasa hivi venye tunaongea mami. Sijui kama ndivyo ungekuwa una nini kama angekuwa amefikia. Alikuwa anafanya nini hebu nipatie point? Yaani alikuwa anataka hata sio vizuri kukuelezea hapa. Hey! Hata hivi wewe umekosa kazi ya kufanya. Si kazi nimekosa. Garbage collector wewe. Tafadhali nisamehe tu. Unajua alikuwa anafanya nini ndio nakuuliza? Labda sasa hii ungekuwa unalia mami. Ameibia mtu huyu? Ah ah, si ni mtoto wako huyu. Ngoja nakuuliza. Ni mtoto wako tafadhali. Jibu swali langu, alikuwa anafanya nini? Nimepata yetu akitaka kujitoa uhai. Kujinyonga? Kujitoa uhai, sijui sasa. Wewe. Wewe acha nikwambie kitu moja. Wewe ni mediator. Nisamehe tu. Hakuna kosa ambaye nishike vizuri na usikize vile nasema. Unishike vizuri na usikize vile nasema. Unasikia? Hiyo barabara ilikuwa na wanawake.
ilikuwa na mapasta. Ilikuwa na wanasiasa. Kama ni mimi tu nimempata nimechukua. Sasa wewe ndio unataka kujifanya aje? Unajua ukipata makosa wewe tu ndio unachukua yule mtu wako karibu. Wewe. Wewe kijana. Sasa unaitwa nani wewe? Mimi naitwa Tom Kigani. Hey. Oh, you want to wonder for me. I want a full name for a very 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 idle guy. I want a full name for a very idle guy. Siko hivyo mamiza ni. Chukua. You Juu kama niko hivyo ningewacha tu. Enda ukafungue ministry ya kusaidia vitu ngumu kama hivi. Unasikia? Hiyo bipu kwanza sikile za kuona wewe. Wewe na huyu. Kwanza ni kwanza nikuje mimi. Nilikuwa nimefukuza mtu mmoja mara kwanza hata nikuje sasa. Mama yako kule. Mwenye amefukuza. Aja. Na hata kesmada. Ndio maana hata kuolea huruma. Guys, Tom Hawking sagao. Bado uko hapo? Eh? Nikuone hapa tena kwangu wewe. Hata una adabu na unaenda kumletea mwanaume kwa barabara. We! Chunga sana. Habari Mama Joy. Vizuri sana. Na wewe ni nani? Unikumbuki? Hai hapana. Tulikuwa tunaishi na nyinyi pale Kambizi wakati alafu baba yangu akanunua shamba na huko Eldoret. Tulikuwa tunakuita na nani? Yule mtoto ukumbuki Mama Tom. Ah, Tom. Eh, mimi ndio Tom. Habari yako? Nzuri sana. Na kweli unajua hiyo miaka karibu miaka 10 imezidi sana. Hata jioni nikawaacha kakiwa katoka sasa anakosana hapo. Sasa ako standard ana ako 6. Ako 6? Eh. Na umekaa. Ni miaka mingi sasa. Okay. Na sasa mulienda wapi? Nimekwambia tulinua baba yangu alinua shamba na huko Mbele. Oh, na sisi tulihamia tukakuja huku ni nyumbani. Karibu. Hapa nyumbani. Era, ah, ama si. Nilikuwa naenda tu kidogo. Nafika hata mimi niko na haraka. Eh. Nimejua nyumbani. Eh. Nitaona siku ile nitakuja nikutembee. Na sasa uko huku ama? Sasa niko huku. Eh. Na kuna pali nimekomboa na hapa kidogo ni haraka nijue nitakaje. Okay. Na ulipata familia? Naona sasa uko na bibi na watoto. Familia? Na nini kwani kuna shida na uko mzima? Ah, lakini nitakuelezea baadaye nikitembea mimi. Oh, karibu sana. Karibu. Marangu, jameni marafiki wako wote walienda shule huko mbali, wote wameenda nimebaki na Joy peke yake. Lakini uko karibu, kuje tuongee, tuongee. Juu rafiki yako ako na katoto kadogo kama miezi miwili. Ako na mtoto pia? Eh, ako na kakijana, alizaa baba yake. Karibu sana wewe okay, kuje. Okay, nitatembea tu. Lakini unakaa uzuni, ni nini uzuni na vile uko na nguvu? Ni venye nimesapo umeniuliza mambo ya bibi. Eh. Ndio nimekwambia atakuja tu nikuelezee baadaye. Okay. Wasichana ni wengi. Najua uko na kasichana kamoja umejishikia. Na mimi nilikuwa naenda hivi. Si hata mimi bado nateremka hivyo tungeterekana tu. Tukiongea wewe. Hayai. Kwani Mama Joy? Najua umechoka lakini lazima tumalize maneno. Au umekaa sana. Sasa. Hebu toka tuende. Na hiyo ilikuwa unajua tena hiyo barua ni lazima tuandike. Habari zenu? Mzuri. Na hiyo gari imebeba. Yes. Ni sawa tu acha kutoa ni sawa tu. Mjambo. Yes. Mzuri. Muko tu? Pumzika, inaonekana mnachoka. Mimi nimetoka Mombasa. Nimekuja. Karibu tupite. Karibu kati tu mtasimama. Umekuja halafu? Nikakuja kwangu. Na vile nimekuta ni kitu ya kistua. Ndiyo kuuliza, nikauliza kwani kunaenda namna gani? Sio waizi. Eh? Ni chama. Chama ndio imefanya hiyo. Kwa ripoti. Ripoti gani? Si wewe ni wewe ulisaini karatasi ya bibi yako ya kuchukua roho ya 1,100. Nani? Wewe. Mimi. Last year January. Yeye mwenyewe nimemkuta. Kwani hiyo? Hiyo
hawa wamekuja na gari na nimesikia ni ninyi msijui na sisi eh yeah. Ni sisi ni chama. Si unajua mke wako anakuanga na chama. Na yeye mwenyewe yuko wapi? Sisi ya sasa hatujui. Yeye alichukua manguo akaenda na pa sisi hatujui. Na watoto? Sisi hatujui. Sasa hakuna kitu tunaweza jua tu. Vile tu tunajua ni ati. Okay, vile vile ikiwa hauelewi. Unaniambia? Kwa vile nasikia kuna vitu imechukuliwa hapo na gari. Si kuna vitu ni vitu yote ya nyumba imechukuliwa. Ni mbaya kitu. Na yeye mwenyewe sasa yeye hatujui. Amekataa kunipa pesa ya chama. Kukataa tu. Na hii pesa zetu wapi? Tulikutana. Mama Josi mwambie alikuwa anataka kutupiga hapa. Hata wachana na hiyo. Makaratasi ya nini ya kuchukua hiyo saini yako na tulikuwa tunaiona. Saini yangu? Wewe usaini alafu ukakataa kumpatia pesa ya kulipa alafu ukamwambia amepotea wewe ukapotea kwanza. Kwanza hii mpango yote ni wewe tunaona kama ulikuwa na hiyo maneno. Nani? Si ni wewe ulisaini kila kitu ya nini? Tu. Makaratasi ya kwa chi. Ile tutapelekea chi, ile itabaki kwa chama na ile itaenda kwa banki. Bibi yako sasa hapa. Sasa ninachukua ya nini? Sasa picha yako na ID photocopy ya ID yako unipeana ile. Mimi ninachukua ya nini? Nani kwa? Ndiye ndo kwa sababu. Ndimtuma akuchukulie goli ya pesa na mkuu wa pesa. Ndimtuma akuchukulie goli. Sasa kwa dua. Kwa dua. Sasa yani unataka kusema hiyo vitu sasa ile chukuliwa kulipa hiyo. Niki! Wale! Wale! Kai!
Wanda,
Baba Magi. Vile nilitumana ilikuwa ni hivyo. Mimi niliokoka, nilibadilika, nimesameheana hata na hawa watoto na nilituma huyu mzee akuje afikishie ripoti yangu. Nikasema nilisamehewe, nimeokoka na Mungu amenilipa kitu na kingine, nimerejeshewa chochote ambacho nilipoteza sababu ya utuaji wangu, sababu ya ukora wangu na sababu ya mambo ambayo hana faida. Naona nakuombea radhi na nakuombea upone haraka. Sababu najua ni sababu mimi ni chanzo ama sababu moja ya kufanya ukue mgonjwa. But najua Mungu ni mwaminifu, atakuponyesha na maisha itarudi kama kawaida na Mungu atatubariki. Usiongee mengi mume wangu, naona tunatarajia hapa. Na pia hapa tumepata kijana ambaye hatukuwa naye kwa familia. Kwa hivyo nisamehe na usamehe hawa watoto ili maisha iendelee kuwa mzuri. Na huyo mzee wakati ni mtuma nilijua ni rafiki yako na atakuja atakuelezea na kila kitu itakuwa sawa. Naomba umenisamehe. Vile amesema ni vyema umesamehe kwa sababu kitabu cha Mungu inasema tusameheane. Hata sisi tutasamehewa dhambi zetu kama tukikosa kusamehe wale walitokosea. So unaona hivyo ni kweli? Baba Mungu. Nasema hivyo. Tumekusamehe. Lakini maisha yangu haya sitasahau hata milele. Najua ni vigumu kusahau, but kwa uwezo wake Mungu na kwa uwezo wa Roho wa Mungu na kwa damu yake Yesu Kristo utaweza. Kwa hivyo sitakulazimisha kwa saa hizi kusahau na kunisamehe sana, lakini najua utawezeshwa na Mungu ambaye alinibadilisha na Mungu ambaye alinionyesha zile njia nilikuwa napitia ziko njia za kuaminika. Wacha sasa tuombe ili tuweze kuelekea, sababu naona madaktari watakuja kuangalia. Haya, na tuombeni, fungeni macho tuombe. Father, in the name of Jesus Christ, we give you praise, we worship your name, we glorify your name. There is nothing that is too hard before you, God. There is none like you, King of Glory. You are Jehovah Nissi, God our healer. Lord God Almighty, I send you to these beds. Lord God Almighty, not only for my husband, not only for Wanda, King of Glory, but for every other patient that is in this hospital. Lord God Almighty, we know that doctors treat, but it is you, God, who heals. Lord, intervene supernaturally for divine health. In Jesus' precious name, Lord, we give you praise, we worship your name, we magnify you. Thank you for divine connection. Thank you for peace. Mwezi na wiki moja ya nini? 1 month is enough. Nikiteremka kesho. Sawa. Nitakuja. Okay. Thank you. Hiyo mambo hiyo najua itakuja mzuri. Okay. Thank you so much. Yes, mo. Alice. Oh. Yeah. Una kitu? Kwani una shida? Alice. Kwani kuna shida? Mkali hapa. Sidi, unakumbuka mimi Mungu nda kuangalia zile mambo za Mombasa. Sitaenda na wewe. Kazi? Tuende naye namna gani? Na uko hapa? Tabaki huko. Si utabaki tu hapa? Kwani kuna shida? Hiyo hata ni mzuri, naenda kutengeneza pesa ndio nikuje,
Si unaona na nilikuwa nimekwambia last nini last month utaenda college nikashindwa. Sasa ukibaki hapa niende nifanye kazi, nipate pesa, nije sasa ile mambo ulikuwa unataka nifanye. Ama niende kwa shosho. Kwa shosho kufanya nini? Nitabaki huko. Hali si kwani kuna shida? Utabaki tu hapa. Si nitaenda kubuku nijue kama na ile mzuri ni ya wali usiku. Najua sasa kuna jua. Ndio ni nisikie mimi joto sana mchana. Unajua sasa nikienda ndio nakwambia nitakaa karibu mwezi mzima. Hata si karibu. Ni mwezi na kitu. Lakini nazo hizi. Sawa. Huyo naye mmejadilianaje? Nani tena? Okay, pole kwanza. Kote kwanza nimalizana na wewe mambo ya kazi ndio ya muhimu kwanza. Kwa hivyo umesema pesa inaingia vizuri. Hiyo najua hapo. Mambo itakuwa sawa. Hiyo nikirudi. Ile mambo inatusumbua hapa. Si ati ukirudi. Kuna pesa. Kuna kesho. Hakuna excuse utanipatia mimi. Kuna mshwali. Kwani hiyo ni kitu unanifundisha? Sikukufundisha, ni vile umesema ati ukirudi, unajua naweza enda ukue kigeuge una huko upendukie na huko. Nikituma pesa, ni pesa unaweka na mimi nakuja kufanya mipango. Si ndio? Eh. Na naweka kwa akaunti yangu. Sasa ikiwa hata bila sikia vizuri pesa ikiwa kwa akaunti yangu wewe. Hiyo ni same. Yes. Eh? Aki nakupendeaga hapo. Hata sasa ndio nimekasirika na mudi yangu imerudi vizuri, hata kuna matunda nilikuwa nimekuletea lakini nitakutengenezea pudding. Ni kweli umenifurahisha sana. Sawa. Unanifurahisha kwa kitu moja. Sasa unaona hata uzuri ulifanya. Na hivyo hiyo ndio ile nini tuta procedure tutafuata. One thing kitu nilifurahisha sana ni kunibadilishia makaratasi ya hii nyumba. Nikwambia. Aki. Mimi kufanya hivi. Uliguza roho yangu. Kuna kitu nilisema. Sasa ingine ukiongea mambo ya pesa na maendeleo na biashara na nini na kila kitu na roho yangu inarudingi vizuri. Mimi huangalia nasema nikiwa kwa shida. Kuna mzee mmoja rafiki yangu. Aligongwa na gari kwa accident akaingia akawa ina koma. Na kila sana. Kitu yake ilikuwa kwa jina yake. Hata kaunti tu pesa hata kidogo. Mjinga huyo. Eh? Mjinga sana. Sasa yeye ako ina koma. Amelala pale. Watu wanapata shida hapa. Watu wake tulifanya harambee tukafanya nini na ni mtu ana pesa kwa benki. Hiyo ni hipopotamus. Yes. Bibi, that is one thing that ilinifundisha kama ni kitu kwa niwe ni mwizi. Yes. Hata naweza shangaa. Hata naweza shangaa. Mimi hata wakati nikwambia hata sitaki fixed account, sitaki joint account, uweke vitu zote kwa account yangu nilijua kitu moja. Yeah. Yeah? Sasa kama ni miaka niko na midogo kukushinda. Kwa hivyo kama ni wewe. Ah wewe. Hata na wewe unakazana. Usiseme hiyo. Hapana. Hiyo nikifikiria. Ati sasa sisemi kwenda huko si Mombasa. Bana ni Mombasa. Wewe. Uko nafikia ni huko juu. Sasa pale umeanza kuhesabu miaka. Nikafikiria huyu mwanamke kwa nini nafikiri? Ati kwa vile niko na miaka mingi nitahama. Kwa baba si haraka. Eh? Kwa baba huendi haraka. Vile bibi usema ufanye hivi kwa vile inasaidia. Nikiwa sasa mimi niko na shida. Utarudi kuja kuniuliza sasa hii tutafanya nini? Nikiwa mbali unakuja unafanya kila kitu. Sasa huyu rafiki yako wakoma wakati alifufuka ulimpatia advice. Kwani alifufuka? Alikufa? Haya. Kwani sasa mbaya mtu kukufa kama hajabadilisha vitu hivyo. Hiyo ni mbaya sana. Unakufa aje kama hujabadilisha vitu unakufa aje? Hiyo ni vibaya sana. Afadhali angekufa kama ameshabadilishia familia yake vitu zake. Hiyo ni kesi ilikuwa kwa koti. Hey. Lazima sasa sijui ya fidavit, sijui wa stake. Pesa ilikuwa na nani yake? Pesa mwisho itakuja kwa mama, lakini it will take time. Mbona sasa? Shida. Mimi kwanza wacha nikwambie ukifanya kazi ile inaingia kwanza msiniambie ni mambo ya Hassan. Yeah. Ikiingia unanitumia. Ikiingia unanitumia. Unajua hata wise ni wengi sana Mombasa wewe. Na makora. Unanitumia. Huyu Alice.
nimemwahidi mama. Wacha tu ukikuja next time utakuta Aris akiwa anachezea 120 ya college. Na ile maneno hata ukiona niambie nichunguza nikaona hakuna. Eh? Na kama kuna mambo mengine tafadhali jua mimi ni baba yako, unaweza niambia. Niambie. Sasa nakuambia. Ni nini? Alice. Ujuage hapa uko uko kwako kwenu. This is your father's place. This is your mother's place as well as your stepmother's place. Na nini stepsisters. Eh? Unafikia kama uko nyumbani? Ni sawa? Oh, naona mama yako amekuja. Okay. Mwambie pia nataka kumuona. Eh, umerudi. Amko mnataka nirudi? Ai, kwa maneno gani tena? Hako wapi huyo? Hmm? Hako wapi? Nani? Sini miona mudhangari hapa sahi. Siya meinge kwa nyumba? Hei! Maniona kaona kama ameona nini? Kwani kuna maneno ingine? Sasa hata unakuja na maneno ingine na mimi kwa nakwambia. Ile simu ya Mombasa imekuja. Na kesho na safiri. Kini mimi baba niwekea hivi? Sasa alikuwa anasimamisha hapa akiongea nini ama alikuwa anafanya nini hapa? Alafu ananiona anatoroka. Eh? Hiyo ni mambo yenu. Mimi nakwambia ile simu ya Mombasa imekuja na kesho mimi nasafiri. Hmm. Sasa mambo ya nyumba unaniuliza zi wasichana wako ungaulize. Eh? Sasa unasafiri kesho saa ngapi? Sasa. Eh. Ah, Nairobi jua ndio imewaka. Hmm. Sasa mimi hata ndio nilikuwa na nimeuliza nani? Nani chief? Kama mambo itaweza kuwa tayari, mimi nitaremke. Eh. Na sasa nitakaa huko kama tuseme nikiteremka. Itakuwa kama miezi ngapi? Ah, sasa kumaliza more than a month. Ah, niko na kazi nyingine hapa. Ndio nataka tu hiyo kitu nikija iwe ni mwezi moja, less than a month. Eh, sitaki kukaa huko zaidi ya mwezi. Basi fanyeni hivi. Mimi naweza teremka kesho. Mtengeneze pali ya kwa kukaa kule kwa kawaida. Alafu biashara tuanze na pengine kama wiki at most isimalize mwezi. Ndio niwe nimerudi.